Nemerungga zindana, zindana, nemerungga. Wakati niliya chabangi, natamia sita, sikai. Kwa mzuri sana, nikabungwa njera, mimi nimeokoka. Sikai, leta giribiri. Pastangangari. Kwenye matangari mamara tavi. Kulea sirika. Ake mainagira. Nimendungwa, nimendungwa sinano, sinano ya bwana. Sikai, letangiri. Nimendungwa sinano, nimeacha mbangi. Nimeacha sigara, nimeacha pombe. Odo si kabisa. Sikai, letangiri tatu. Ndio mimi nakuona mzuri sana, uliuza shamba. Nimezungwa sinano, nimeacha maneno. Sikai, etangiri kumi. Mimi najua nyinyi ni wajinga, nikiona mtafanya ninone, nikinona nitakuwa mdozi, we mjinga. Sikai, giligiri. Pasta nganga kukuma na matagari mamara tani. Sasa wewe unaonekana hufikiri. Letage kingi undungwe sindano. Shika kitangari. Leta du. Kienda kanisa shauri yako. Ukiacha akili zako nyumbani utaumia. Merungwa sindano, merungwa sindano, nyinyi majinga. Leta hii, shika hiki. Vijana musitoroke, sindano ligatheruka. Vijana mtitoloke, mtaona vile nitawafanya. Kwanza wewe, unaonekana uliza kagari kako. Leta 15, patia kitangari. Unaonekana wewe kufikiri. Shika hii, leta hii. Ah, eta wa gazeti ya The Uno Express wa dio ya te ya de ka wana kamutu ka gazeti. Tindie. Eh? Dona stanza, dona chorus. Aigua.